أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد وتكوفوا ngani mtsahoni haina mru ya buwe mashishio ngabonrongo zulo muhimu mru ya beze azishie ava ya maudu po maharibi ngaritendeo randisa hizo izabidi mru azijue ava ya dweme po maharibi ngerije izabidi mru azijue ava ya hedimashi po mtana haina mru na bezati ya centuria hahe yonde GM ya haho ubeza utie ya centuria haho yonde GM ya hako ika kujaitia. Weza upartaje video haraka mguna ubarike, unike meshamima, unike unona, unike baraka, unike umrimu inji. Ika ushindu upartaje video. Yino mnyezi mguna unike baraka na umrimu inji ya ulitizo umuri ya usitiri dunia ni na akhira. Haukangizo na muhimu wake wanruwa beze wazi wasuiliwa raha usikuwa mauduwe jamira. Na mnoti zendrogoni mambia unibana wabasa urgent haraka. Mwanzo kena mriya beze ya noti zendrogoni zambaba wabasa urgent. Numero 1. Na mdo anzia. Fundi beza uje tama mjo. Na mwanzo randisi. Na mdo nota mwanzo neneza kumantoro. Kabo fursa rinja hundia. Sari te sentir. Sari jipregra. Sanga sitayar. Bismillah mwanzo nene kumantoro. Kabo fursa nga sitayar. Numero 1. Mwanzo ni wani ukanga ni tayari. Zatungo sangizo tayari. Numero 1. Haina mru. Ya sayatienia. Au ujoka utienia baha. Ukangu joka utinza. Inyama ya nswaidi ya dhulheji hawize tura juru za dunga eidi mtu atuodhi hiyo atuotinza umuto barbari, gonzi, au mbuzi au mbe, mrujoka utinza she inyama ili ya dhuhi haina mrujoka utinza she inyama ya sayatienia ya lonenia, ya jokanza atinze ngebidio hasange na shansi ranguda basa atamaudu avahe maharibi ya lekezeze ndevu ya puweze nyile yalekezeo makapwani atoweze makapwani hizo yalekeze hula malavuni yani kumsiruni yaweze yalekeze kumsiru yalekeze zenzia za misiru iho yake mraha fundrondrondro ngena ranguda basa jusqu'à demain avant he maharibi kama ude maharibi hija yapo basi kana ujua yapue zenyile kana ujua yatowe kumakapwani kana ujua ya towe ulambwani, kana ujua ya towe mafu, kana ujua puwe mafu, kana ujua puwe zenyile, mpaka haswali eidi. Mpaka haswali eidi. Nga mrepete tena, haina mrebeze ya partaje yurijan, mrebeze ya partaje raka. Haina mru, ujua kautinza she nyama, yesuna ya husilam ufweka mradi waza hapo waza ngile hapo yyo dharura mhujo msamia mkakaja benza yyo dharura kajaka ujuo kabati tabu shake tu bidi mrafanya kusuti ngebidiyo mradu unge izo mtume ya hamba ranzinde premier Dhulheji jusqu'à le jour d'Eid nganzo mrati pweze ngile ya tipuweze ngile huituani ya tirengebelu armezi ungozahi no makapuani na hula msiruni ya ziye ata ya swale idirangu ya tinzeshe inyama ngea puweze nyile ya lekeze huma kapwani ngea lekeze ezadunga yabo ya puwe mafu yoni meroe ye premier Dhulheji jusqu'à mru ya tinzeshe inyama mtumenguriziyo haina ya tieni ya je ya tinzeshe inyama na ziye yatipweze nyile, yatirendeji, ata ajatinzi. Ya wawasa, bufundi. Ya mdu mtu joka ubakineze nyile nyile za mkurubushu. Bufu, ya makapu mtu joka ubakinema jindri niyota wile jotone le kumbata. Bufu, le kumbata ya siyo ilo. Demana na mwambia nuka, na mbezi mpartaji video raka, wakamura sange ne chance. Leongo jojo ulekezeze ndivuza hako. Leongo jojua ulekeze makapu. Leongo jojua ulekeze upe mafu. Rangule wata maudu samdi avahe maharibi. Yewa, ngawe libru. Omuhimu, ngeandisawe Dimash. Ya maudu maharibi. Maudu maharibi, akwana sarinjaze dijur. Aukaya wende masi huya, ya he Dimash. Maudu maharibi ya hija mbasi, hadisisa. Eka hutie nia, uje, upweze nye, uje utinze, sheinyama,
wangabiduzi ya utirenge mbendwa mwezi ungo, rangude mwezi monti ya dhuli heji, atampaka utinzishe nyama ya nswahidi, awedeze mjuru ya heidi, wetinza. Ayuzo, ya wede mani kawo, timambia nukamruna veze haraka, au kabungo josaidi ya wandru, mratu ya babo funjaka ujua, saminga mbezoni mwambia nira ngude abasa, iwanzo ya jilekeze, imasiku ya lewe jilekeze ndodoro mkani baraka, ukatiweze dijuru hizo angawe tranquili, kuna dojitabisha, ukabofu wanutu kaza haa, zia, ikarandisa bubasi. Kabofu ntina wahile wa masimu, ngawe na maudu wa subuhi, wajuga wa alfajiri, ujilekeze lekezo mwili wa hao mkani baraka, uunguze mafuya hao, ulekeze hunu, ulekeze hunu, ulekeze hula, ulekeze hula, ulekeze hula, ulekeze, uke normal. Au kabora nze mwezi monti, enterdi utizifanye atampaka utinzi shenya. Yonde ya mwando buwatu kufu na nzoni mwambie. Yabili, yonde nukto ya mwando na nzawa ni mwambie. Numero 2. Bof, numero 2. Mfikiribe se mwandi sora juste. Namra juste rezo kwa zinu muhimu yurja. Shelemba tulifana mza. Numero 2. Sa gamarumwe numero 1. Numero 2. Zabarindi nibo fundi. Ikamuratie niya. Yachukanza tinzeshe inyama. Mdu ya milo ya tipweze nyile ya tipweja. Uranzide mwezi mwanzi premier juri. Yadhuli heji juisika mtu. Atinzeshe inyama nge mdu ya pweze nyile. Zabarindi. Yede numero 2 basa. Na mdo note. Numero 2. Ye numero 2 ndo ukana. Mtume sallallahu alayhi sallam hamba ukana. Fimi manahu. Mtume sallam mwambu ukana. Man. Haina mdu. Lahu alwasa au kama qala an yudahi wa lam yudahi la yuqarribana la yuqarrib masjidana tumele wambo fimana amba haina mtu ulona possibility ya ushinda hundre mapesa ya huleshe nyama ya tsinze yenzoa idea dhuleji auza turajuru za dunge idea dhuleji mtu alona possibility utoparesa ero hulele barbari hule mbuzi le gonzi. Ngojo parisa ikanga lifausa 50 uhule. Ngojo parisa uhule le konzilo litinzo. Uhule unikema maskini. Kakutsa haule tu unikema maskini. Base mrujo shinda haparisema yeye utinza. Tumende wambu? Fala miutohe. Ye mruwa kaja tinza. Haneglije. Hauna mawu mzahana batani. Mtume hamba fala yukarribana. Musallana. Yatije kumsirini rili yosi isi. Yatiritangele. Tumeli wangu. Ya tintengeleye wala tintengele. Subhanallahi al-azim. Tume mwanzo mbejeye. Wana mwanzo njarume puwe ya vili. Na wangabu puwe ya raru na ya nene ya talu. Wana mjo dusuma dusuma. Mtume ngura mbiyo kana. Haina manada mwisilamu. Ulonaze mwaye. Za ushinda ya hule shenyama. Gonzi, buzi, ya tinze nswa hidi ya dhuleji. Au ze trois juru. Mruju waka tinze nswa hidi, mruju waka tinze deze mjuru. Zoka kati juru. Ne hidi ya dhuleji na trois juru apre. Base mrulo ne posibilite utinza shei nyama ishu. Yani kema maskini wale nyama iyo. Ya tijuo tinza, mtume hamba fala yukarribana musallana. Ya tiritengele. Ya tike approach wa hatu na ndi hule nasi ya tiritengele umalariliyo. Subhanallah al-Azim. Yonde numero 2. Numero 3 bo fundi na renza. Avane danja rumwe numero 3. Na mwanzo mrele we puyo. Subhanallah. Mguna risamihi. Je, mguna risamihi. Wukosi tuwa neglige sikaritinzi. Nezema yenga sinizo. Hii mru mzadze ngulo na uliwa 5 euro. Nguliwa 1000 euro. Mru mbaba uliwa 1000 euro. Ngo uharimwa mitsango shaye hotsinza shaye nyama woto neglige woto amba mintsija woto unda rongo wamba umswiba ikamtuma ba mwati tsengele mtume wala mwati tsengele wa islamu huwa niyo yakuba sabu mrasa rate shifa ya mtume imtuma ba mwati tsengele yimbuku tukanda nyile mtume na mtuma mwati tsengele fala yufamba fala yuqribana musallana hay Mtume haba atijato msiri ni atije. Mba wakati ya watije. Buf, yatije ya swali. Mtume haba yatije. Umahalarili yu sisi wisila. Yuhadithi mtume sahihan. Hadithi ya sugihi.
Mtu mungu tukazilu ngundizo duye kainde hata daraja mtu mewali hamba mrati mtengele ya titengele wanduho msirnirili yo hamba muswalana ni mrati tengele msirnirili yo. Tumede hamba. Je, madama mungu au vamarke, au vampesa utoshinda uhule mbuzi, au barbari utinze skwaidi ya dhulheji au skutaruzizo, de kuafanya mtu mealagua usikurubie sehemu rilio vavu. Atamsirini usije mala rilio vavu. Usije, tabafala ya kurubana. Musallana. Subhanallah. Mwenyezi Mungu na risami. Mwenyezi Mungu na risami. Ya sami huwa dzadza hatu. Ya sami huwa baba hatu. Ya sami hema koko hatu. Ukaizu watu zineglinji. Mrungu lolo. Hatinzi magonzi muto disi. Ilia pare wandula sali. Shaitu wa hidi. Watu neglinja una maila mzaha. Inu ya dhula hiji. Fundi, narendari mweni merotro. Nga mwendo shani muziso. C'est vrai ou c'est pas vrai. Sisi wangazija wanzuwani wa maoromwani. Wenji, wako atinzezi nyamazini. Si wana kabila zinu wajua uhafili hata. Basi sisi, wawuwa shashi. Wako utinze harmasi, wawuwa shashi. Na wongo shu mtu wame mrati, atatito tengele ya mtu ume wale maso. Mrati tengele wangu msirene. Ze kabila zinu wajua uhafili hata. Sisi wangazija wanzuwani wa maoromwani. Sisi, suni glishi sendoko. Suna amangila mungu za suna bahi. Na yote nuko Yesu na bahingo shimtu wa mrati mtengele ato msiri, nambani mtiri tengele. Yote nuko nyangu, subhanallah, ila uzimu watu gulei. Yonrungu, istaghfirullah, Yesu muna risamia, ukawenji, wawu neglije, mrungu tinzo mamuto disi, hafanya mashuhuli, haumbiza, lisi wandu, shaika ija, nrungu za heidi, mruto neglije, amba minti na mapesa. Eyo, weza ujiprepare rangudaba, si uprepare mna riali wa hele gonzi mkanabara. Weza utahe onduwa hule mna gonzi rangudaba ha. Weza uhule mna barbari rangudaba ha. Haukaikai jenswa hidi ila zo faali, zo heya, onru uheza. Zepri, abasa inungo juparisa ya gonzi ila la katata katreve euro. Ngo juliparisa, katreve euro ngo juparisa. Hata ngo juparisa gonzi ila 60 euro. Gonzi barbari, utoliparisa. Muto ya 60 euro. Be, ekaintswa hidi ija, uheza zepri. Pia zeprizo tuheziwa, ngojwa mbile ukaturwa sa euro na 200 euro, au kabu katueni mrungwanzo ya beze ya hule. Aizo, ya abo, tikanzani muzisende sualelo kweli, au nrabo, uka wakomoro uwenji, buku wa uneglije, zenrongo zenu za utinja shenyama, na yote nrongo ya ufanya betizi, yote nrongo ya uneglije, au kamtume hamba ndewulona. Yautina la yukallifullahu nafsan illa usaha. Yautina Mwenyezi Mungu kana humforce, kana humzingara za mvu, yafanya ndongo atujoshinda. Shamtume hamba yeulona utujofanya bamba yatiritengele ihorilie. Mtume ndi hamba yatitengeleye umahala riswaliyo yatiritengele. Subhanallah hizo yonde ni merudu. Tikanzani mwambie nukana, ye ni merudu nukana, nganza umrea juka emru tujofanya. Na wonga naze posibilite, wonga rumahatwa. Aizo ekamru wafundi yo mahalani yonti na ujwa nitinze mimi. Gojoja uwa wakili mre ufangilie. Kabati mushkili. Gojoja uwa mbiye mru mraji. Umambio ka wafu gojoja nga we Faransa. Wambiye mru lo maore ya tahe ya ufangilie. Kabati mushkili. Gojoja ambiye mru lo Ngazija. Gojoja ambiye mru lo Arabi Saudit. Gojoja ambiye mru lo Kenya. Omuhimu shenya mashi tinzu. Yesuna deka shenya mashi fanyiwa parti ndraru. Tuluwa parti. Ule 30%. Ye 30% unike majirani, 30% unike ye mamaski. Bofu ye kanzi na hundra wanruna wanika, sava. Tonika wanruwa ujo ushinda. Bofu ye kami minzi na ujwa nile mwanzo ifanduwa hundruwa jinsi na hula, kabati mushkela. Umuhimu shenyama na shituwa tinzo. Kabati na mnejuzia, reka huli, reka kujala, kabati problem. Ye njema, semye, eka uli mbabi, unike majirani mbabi, unike mamaski mbabi. Yonde mye. Sha, eka kuja hundra mamajirani wa wanika, kabati problem. Umuhimu tuotinda shenyama. Bofu nja parisa wanruna wanika sava tzotinza, ule nyama. Tiparisa mru mnike, nja parisa sava na mtuhula nyini. Bofu tibihamala hunruaji watinzi wale nyama minjala sava awaikiri. Tujojitabisha. Ngambendo ambao nde njema. Chakuda mluwa kaina ukiri. Ye njema, deka hulimbabi, nikaima jirani, hunikema maskini. Be, eka kuja parisa mru wa mnika, ye nyama tuhula. Hau, hubihamala hunruaji itinzwa, kutiho na watuhula. Umuhimu shainyama shitinzo. Fundi narenza tuharimwa enimerotua. Zambanga nza umriya beze ya juwe zenrongo zinu ava ya 24. Yamina nrongo za timu 10-11-12. Za timu 11-12. Gamwanzo mru ya zijue ava ya 24. Fundi garjouka Faransa. Kumrubala shainyama ya jihoba luku ya tinze. Ya serikali wazia yoke kili.
ya burifanye saha mahali ngabo mahali mduke ndenda tsinziyo marsengi hizo paringi hizo hata miudo zenda amzijuo pari tsende mahala pari wako huza mbe mabgonzi na tsende tiziwono rekauti nzayo wangu wakodo watinzi marisai ndeke liyo haina mahalanga mratu jahari hadaya hajamba bufu uwa baliko karna ujwari jari tinzo baliko yamba mratu nze baliko na utobale mba gari umahalanga hujulua so uzisa ikamba marisai balo mahala balo zambu ngojobalua wende ta ule wende ndi ya tinzo na ubalia uchi nswa hidi ndi ya tinzo uchi hawege zi mjuru wende ya tinzo ubale uchi ngabu mahala minji mahala mrudu onda yigo onduende watinzi mtonde atinza balaja watatamba mushkila zendrongo izungizo mkana baraka mbratu juenda busheri mbrende hakulu gonzi latinzo hajuamba fanya udhu hiya ashe mbratu ande busheri huende uhulu gonzi la kamili wamba ila hufanya udhu hiya ashe udhu hiyenga nzawo ikeye niyara haye jatinzo dawe wende utinzo inunde udhu hiya ya fulani shiando Ganzwe bismile kange ruwao. Ya bismillahi Allahumma hadha laka wabika. Allahu akbar. Allahumma utiyokana hadhihi udhuhia tufule. Ya utinzo ganzwa chae niyaranzi. Ukana inu nde udhuhia inu de sacrifice. Mana udhuhia sacrifice. Inu nde sacrifice ya mzadze fulani. Ngeyare bismila ya tindeshe nya. Sheka henda tindata busheri. Yuti ya ahum kana baraka. Utujende wakadablo. Uhulizi wa gonzi lo busheri. Ali nuti etambia mruhani tinzihanika. Sende ure ngegonzi la thalatinzwa lo busheri ujamba yu udhuhi. Ati hulu udhuhi ashe. Nukujote ya humkana baraka. Haukeya kautinza kajata niya ya hako. Rahaye jatinza innama l'amalu biniyati. Haina nrongo nde niya handani. Haina nrongo uzito niya kazina ukubalize ndi. Haina nrongo nde niya. Ganza ule gonzi le barbari ye muto yyo. Rahaye jatinzwa mruyati ye niyoka inu nisitinza asibabu fulani. Poiti ngani mtinziyo, ngani mrepresente. He, yani nisitinzi ya mtu fulani, yinu de udhu ya hae. Aforisare lewaze khabarizo mratu jenda, hakulizwa gonzi la tinzwa, na yetinde ya kautiniwa yenia la kautinzwa. Mratu jenda hadalwa, banga wadungo zifanya, woto para mrugu sheri. Amrune ra gonzi la hee, udhu hiya. Ola mrua renge gonzi liloho busheri la hee, awasa watinza wahuzao. Abala jani kamro da hono wala wafanya udhu hiya. Ashe, kujafanya udhu hiya, uhulu gonzi, ukauja ule, shayoti udhu hiya. Fundi, bismillah inarenza tuharimwe ni merotua. Garendawa ugarimwa e ni merotua. Ni merotua. Ukane rambanga sina nrongoza ndoro zijue avan ya hei diye jaja. Zinigizo muhimu. Haina mra wasa ngu joka bufu. Zinigizo tereza mporta. Haina mra zijue. Zinongoza le muhimu. Ni merotua. Mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambiaru muhadithi fima mana. Subhanallah. Mtume bende. Almudahi. يغفر ذنوبه قبل أن يسقط الدم أو كما قال ويصل الدم في عرش الرحمن قبل التراب أو كما قال يا سلام متمنقرا برمى حديث فيما معناه يوكانا حينما روتينزو شيء نعم يضيه إنو يمو سكرفيس وسكويدي إنو يضل هج إجاوينو Heze dizjuru zinu kar sari mfungu rifanya za ibada zintiku zinu ruombo zeduwa zintu zinu rende ngarusolo yidi. Mtumengo nizu. Haina mru ya tinza shei nyamashila. Usikuwa yidi au ze turajuru apriya yidi. Zintu ndaru zila zikoparo ayamu tashrika. Woko yuzu haramu mru kajufunga tunu. Nintu wa yidi neze turajuru za dunga yidi ya dhuli heji zila mru kajufunga. Zila rudo tinza zinyama. Rinikiwa rudo tinza zinyama. Na ujana ze takbiri na uombe. Mtume hamba ukala basi mruti nzo shenya mashila ngusamihi waye madhambi ya hahepia rahaye damu ya heshe nyama ye jakume ya bontile kafu ye damu ilange wasulio harimu ya harshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala imrulasa mihilwa zambi zahe rahaye damu ye jatushi bonti Allah ya latif no. Rejeza tse nabofundi ye hadithi ranzi rahawe janji ya ye parti numero kati avare janji ye parti numero kati rejeza ranzi bofundi utafsiri hadithi tse narishi mtu atinzawo shinyama
rekade wautinza rekauni kamtu ahutinzie rekauni kamtu marke au hule ahutinzie umuhimu de shenya mashile de mrutinzi wala wewe unika mrutinzi abo uende uende usamhiro sindola zingarashuno de utinzo dola mwini shenya ani wende watoe mapesa ukani hulie gonzea bonzinzie la hangu lahe udhuhia. Au nga mina mapesa tano ni hulie muzi yabu unifangile udhuhia. Basi wala ya renge shono ndi ya kazabala. Yanzo ya tinze mbuzi ila. Yanzo ya tinze mbuzi. Ye damu ilawe ya tinze damu ilawe zubao. Basi ye damu ilara haya jakome ya wati. Na vale mbuzi ila na wanti. Setri rapida. Badie maghifira ya mungu ya miuja harake kamro hata keleze amreno. Raheda muya hembuzi ya uye le barbare ni barbare sa vediri lo gonzi ya ni muto. Raheda muya shinyamashile kaya tushe vontivale. Deje damu ilesi wasulari mwe harshi ya mungu. Husamihiwe madambi nge damu itushe vonti. Kel puissance, kel rapide. Yoti mbuzi lobo juu. Yombuzi ya lalajaw. Wanti jaw. Yedamu hoto labani ise jaw. Deja isa iwasulo mbinguni huu mbinguna rime arshi husamihiwe madhambi yao. Raheda mwila ijatushibu ansi direct. Subhanallah ila adhaim.